mama wa damu. Tunajua damu hapa ni mahali maji inajaa. Watoto wote wako na shida, maumbu, wanakosa sweta. Mama mzito kama mimi mnitafutie matawel ya mtoto. Manguza mzuri ya kuning'arishia mtoto hata kama nakaa damu, nikikuja estate wananiheshimu, wanaonaka Christ mimi. Natoka mahali pazuri. Usinisahau, mimi ni mama mwenye msee ana kazi, tuko tu tunabangaliza tu maisha tu huko aende kutumia watu. Asante sana kung'arisha watoto wetu. Mtukumbuke tena. Tumeshukuru na Mungu awabariki. Asante. Asanteni sana. Amen. Musitu